watu ambao wamekamatwa kwa madai ya kumpiga risasi na kumuua mfanyikazi wa ubalozi wa Marekani nchini katika eneo la Burudani katika kaunti ya Kiambu, huku bastola iliyotumika katika mauaji hayo ikinaswa. Martin Masharia na kima cha taarifa hiyo. Jumapili asubuhi mwendo saa 8 na dakika 45, kamera za CCTV zinaonyesha iliyojiri nje ya eneo la burudani la Quekin lililoko kaunti ya Kiambu. Katika kanda hii, Lawrence Njomo, mhandisi mwenye umri wa miaka 36, anayefanya kazi na ubalozi wa Marekani, anaonekana kusimama mkabala na barabara. Muda si mrefu, kundi la watu lilionekana kwenye kamera likizozana na mmoja wao kufyatua risasi, Lawrence Njomo akifariki papo hapo. Kulingana na kamanda wa polisi kaunti hiyo Michael Mushiri, afisa wa polisi ni miongoni mwa washukiwa watatu waliokamatwa katika tukio hilo. Aidha, bunduki inayodaiwa kutumika katika ufyatuaji risasi pia imehifadhiwa. Tragically, a 36-year-old man was fatally shot and is now deceased. Three individuals are in custody, and we can confirm that amongst the three individuals, all male, is a police officer, a serving police officer. Further to that, we can confirm that a firearm has also been retrieved from the officer. It is suspected that this firearm could have fired the fatal shot, but this is something again that is under investigation. This is not something that we can confirm. Watatu hao ambao wamefikishwa mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya Kiambu Wanjiru Njuguna watazuiliwa kwa siku 10 ili kuwapa maafisa wa upelelezi muda wa kufanya uchunguzi zaidi. Hii ni baada ya upande wa mashtaka kuomba koti kuwazuilia washukiwa hao kwa siku 11. In nature of the investigation that are conducted with reference to this nature of offense, I exercise my discretion and allow the application. However, I direct that the respondent shall only be detained for 10 days. During which period the IO should proceed and conduct his investigations. The matter shall be mentioned after the 10 days. Wakati huo huo, familia ya Njomo katika kijiji cha Ngengu inaomboleza kifo cha ghafla cha mwanao ambaye amacha mke mjamzito na mtoto mmoja. He was a jolly young man, very full of life. Having started working properly less than a year ago, married with a 2.5-year-old boy and another one on the way. I would say he was at the peak of his life. Got a good job. He's an electrical engineer with the American embassy. And his friends and his brothers and his relatives will tell you, a jolly young man, very generous to the core. Martin Masharia, Luke Up TV.